Muone muone, mimi sina huzuni, sina uoga. Hapana bwana. Hello. Mimi najua, nina hakika ya kwamba ukweli itatoka na ukweli itatendeka. Yale ambayo tumeona mimi na mama Martha huyu na macho yenu ni machafu sana. Maovu inainuka. Haitakani ifanyike katika taifa kama ya Kenya hii. Lakini tulisema kitambo sana ya kwamba sisi tuna deal na wale ambao naitwa wale wafisadi wakubwa sana, wale wezi wakubwa ambao naitwa kwa Kiswahili wapuaguzi. Wapuaguzi, yale njama walipanga kitambo sana. Uliona wale ambao walishikwa kutoka ng'ambo, si mnajua hiyo njama ilitoka huko huko. Wale kazi yao ilikuwa ni wezi tu, lakini hata ukijaribu kufanya nini, mwishowe ukweli itatoka na kweli itaset the Kenyan nation free.